Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo session zetu hizi ni session ambazo kazi yake ni kuendelea kukupa materials ambayo kwa namna moja au nyingine atakusaidia kukuendelea kukujenga. Ukiwa na nafasi ya kusikiliza haya material kwa almost miezi 12, maana yake unapata nafasi nzuri ya kujengeka, na namna ambavyo tunavyoendelea kujijenga ndo namna ambavyo tunavyoendelea kukua zaidi. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sisi ambao tumeweza kupata nafasi na kibali kwa Mungu kwa ajili ya kuja kusikiliza yale ambayo tutashare na watu wengine. Session yetu ya leo nitazungumza, lakini tutakuwa na watu wengine ambao watazungumza. Brother Nsumba yuko hapa tayari, ameshafika. Nilimuomba na yeye aje kuwa sehemu ya wazungumzaji. Karibu sana brother. Ni sehemu ya wanachama wetu, lakini yeye ni mtaalamu zaidi kwenye mambo ambayo atakuja kuyasema baadaye, na nilimuomba in short notes aje atusaidie kusema neno, na amefanikiwa kuja. Lakini pia tutakuwa na sadaka baadaye, kama wasa ukituruhusu. Alinipa taarifa amerudi usiku kutoka safarini, lakini anaweza akafika mahali hapa naye anaweza akawepo. Lengo ni kuendelea kupeana maarifa ambayo imani yangu kubwa haya maarifa tunaweza tukayatumia yakatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa watu tofauti. Na ufanye uwe utaratibu wa maisha yako, kisiwe kitu ambacho lazima utumiwe, yani lazima upewe mawaidha sana kuja kwenye hii session. Ufanye uwe ni utaratibu wako kila Jumamosi kuja mahali hapa, ili at least utaondoka kwenye wakizungumza wazungumzaji watatu, kuna moja utabeba hapo, nenda kalifanyie kazi. Lile moja ambalo utakalobeba utaenda kulifanyia kazi, mimi na imani kubwa kabisa kwamba litaweza kukusaidia kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mtiririko wa mafundisho yetu, na mimi leo nilipendezwa sana kuzungumza juu ya mfumo wa kujenga mahusiano yenye nguvu na tija katika maisha. Mimi nitajaribu kupita hapo siku ya leo, na kama kipo kitu muhimu kwenye maisha yetu ya kawaida, basi mahusiano inaweza ikawa ni moja ya kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa maana kama kuna mtu anaweza akafanikiwa kwenye dunia leo, basi ni mtu ambaye anaweza akawa na skills nyingi zinazohusiana na mafanikio na mahusiano actually. Kwa sababu mtandao wa dunia ulivyoumbwa ni mtandao wa mahusiano. Ndio maana hata kuna wale wanasemaga mapenzi yana run dunia, si ndio? Lakini ni mahusiano yana run dunia. Sasa ni huge topic, ni topic pana tunapozungumzia mahusiano, na ndio maana utakuta Nsumba atakuja atasema, kama ni sadaka atakuja naye atasema it's a huge topic ambayo inazungumzia mahusiano. Lakini swala la mahusiano ni just a foundation of any success. Hakuna mafanikio ya kitu chochote kama hakuna msingi imara wa mahusiano. Kitu chochote unachokiona wewe, hakuna mafanikio hicho kitu kama hakuna mahusiano. Sikuna mtu mmoja ananielewa? So kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kujenga skills nacho ni swala la mahusiano. Kwa hiyo ili tujenge msingi ni lazima tuwe na skills, ni lazima tujifunze. Sasa kama ni lazima tujifunze, ndio maana ya sisi kuwepo hapa darasani leo katika mwezi huu wa pili tukiwa tunaomaliza, tuzungumze, tupeane dondoo zinazohusiana na mahusiano, ili at least tuone ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaenda kujenga mahusiano yenye tija, na matokeo yake sasa yatakuwa ni yale mafanikio ambayo tunayoyahitaji. Sasa kwa mukhtasari tunasema mahusiano ndio mtaji mkubwa kuliko pesa, na mafanikio yako kwenye maisha yanategemea sana watu na sio uwezo peke yake. Kama ukiwa na uwezo usioweza kuunganishwa na watu, maana yake utakuwa na uwezo ambao hauwezi kuleta matokeo kwenye maisha yako. Na ndio maana yuko mtu kule mtaani ni ana uwezo wa kupika maandazi vizuri,
lakini hana uwezo wa kuyauza yale maandazi yake kwa sababu hana skills ya kujenga mahusiano ya watu ambao wanaweza kuwa sehemu ya wateja wa ile huduma yake au wa ile bidhaa yake. Lakini kama kipo kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kuhakikisha wanajifunza, basi ni kujenga mahusiano yenye tija. Haka ka skills ni karefu, ambako sisi hapa leo tunaweza tukakupa njia tu ya kupita, lakini haimaanishi kwamba utakuwa umemaliza leo darasa la leo. Kwa hiyo darasa la leo natamani likufungulie njia ya kufunguka kwenye fikra yako kwamba kumbe moja ya vitu ambavyo natamani kuwa navyo kama skills kwenye maisha yangu ni kujifunza about relationship. Na kama nitaweza kuwa master of relationship, basi naweza nikawa ni master of anything. Hello? So, kama utaweza kuya master mahusiano, maana yake sasa utakuwa una uwezo wa kumaster vitu vingine, na utakuwa una uwezo wa kufanikiwa kwenye vitu vingine. Sasa nimewambia it's a huge topic. Ni topic pana sana. So umewahi kusikia, unajua kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mtu hata kujitenganisha yeye na maisha yake kwa sababu tu amelack relationship skills. Na ndio maana unasikia kuna mtu anafika mahali anajiua, kuna mtu anafika mahali anajitupa gorofani. Anajitupa gorofani kwa sababu ameshapoteza ile relationship link kwenye maisha yake yeye mwenyewe na yeye mwenyewe. Kwa ukishapoteza relationship ya wewe mwenyewe na wewe mwenyewe, hauoni ajabu kujitundika, hauoni ajabu kujitupa gorofani, kwa sababu it's relationship ndicho kilichopotea pale. Sasa mtu anaweza kusema amerogwa, amefanyaje? No, lacking of relationship skills inaweza ikamfanya mtu yoyote afanye kitu chochote bila kuwaza, bila kujali kitu chochote. Ndio maana leo tunajaribu kukufundisha kuhusu namna gani unaweza kujenga mahusiano mazuri kwenye maisha yako au mahusiano yenye tija. Sasa tunapozungumzia hii mahusiano, don't think about tu mapenzi. It's a huge topic ambayo wewe unatakiwa uende mbali zaidi. Uanze na wewe mwenyewe, uende na watu wengine, uende na maeneo mengine ambayo kina Dr. Nsumba na wenyewe watapita kuzungumza. Yote uyaweke kwenye kapu moja, then uanze safari sasa ya kuishi. Na ndio maana nimesema semina yetu ya leo itakupa wewe mwanga na itakupa njia ya kujua sasa kumbe kuna kipengele kwenye maisha yako umekisahau. Now you need to come back, uanze kukifanyia kazi ili at least sasa uanze kuboresha yale maisha ambayo sisi tunataka kuyaona. Sisi kama taasisi ya Yemko Vikoba Tanzania, ndoto yetu na maono yetu ni kutaka kumuona kila mmoja ana achieve vile vitu vikubwa ambavyo Mungu alimuumba kuja kuvifanya hapa duniani. Lakini one of the weakness and one of the problems ambayo ipo kwenye society ni relationship. Kwa relationship inaweza ikakufanya usifikie ile hatima kubwa ambayo sisi tunataka itokee, na mwisho wa siku tu uwe umekaa muda mrefu kwenye platform za vikoba na hakuna kitu kikubwa kilichotokea kwenye maisha yako, na mwisho wa siku unabaki kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo nataka nikufundishe juu ya namna au misingi ambayo unaweza ukaifanya ikakusaidia kuweza kujenga mahusiano yenye tija. Sasa katika hii misingi naomba nikuelekeze juu ya mbinu za kujenga mahusiano yenye nguvu na tija. Mbinu za kujenga mahusiano yenye nguvu na yenye tija. Ni lazima tuwe na uwezo wa kutengeneza strong relationship, kuanzia kwetu sisi wenyewe na maisha mengine ya nje ambayo wengine watafundisha. Kwa hiyo lazima tutengeneze hizo strong relationship. Sasa ili tuweze kutengeneza hizo strong relationship, ili tuweze tukafanikiwe kwenye dunia ambayo tunataka kufanikiwa, ni lazima mbinu fulani uzifahamu, na hizi ndizo ambazo mimi nakufundisha leo. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya kujitambua. Hiyo ndio mbinu ya kwanza kabisa kwenye maisha yako. Kama unataka kutengeneza a strong relationship, mahusiano yenye nguvu, lakini hayo mahusiano unayoyatengeneza unataka kutengeneza mahusiano yawe yenye tija, ni lazima kwanza kabisa uchimbe kurudi ndani. Hello? Uchimbe kurudi ndani, ukatafute self discovering, uweze kujitambua wewe mwenyewe. Kujitambua nini? Kujitambua kunaweza kukawa kunatokea kwenye maswali yafuatayo. Moja, wewe ni mtu wa aina gani?
ukirudi nyumbani leo, ukikaa peke yako, hebu jiulize, hivi mimi ni mtu wa aina gani? Lakini pili, hebu jiulize, nasimamia nini hapa duniani ulipo kwenye maisha yako ya kila siku? Ni kipi unachokisimamia? Nimekwambia ni rahisi mtu kujitoa uhai kwa sababu amepoteza self relationship, mahusiano binafsi. Na ikitokea mtu akiweza kujua au kujenga mahusiano mazuri na yeye, maana yake yule mtu hawezi kujitoa uhai. Tuchukulie mfano, mtu anayejua ni kitu gani anachokisimamia hapa duniani, kile kitu anachokisimamia na mahali anapotaka kukipeleka kile kitu, huwezi kumshawishi kwa namna yoyote yule mtu ajitoe uhai wakati anafahamu kitu gani anasimamia. Niliwaambia wakati za maandamano, ni rahisi sana mtu kwenda kwenye maandamano kwa sababu hana cha kupoteza. Na mtu mwingine anasema mimi sina cha kupoteza. Hana cha kupoteza kwa sababu hakuna kitu chochote anachosimamia kwenye maisha yake. So go back home, ask on yourself, unasimamia nini kwenye maisha yako? Lakini kitu kingine ni lazima ujiulize wewe mwenyewe kwanza, kitu gani siwezi kuvumilia? Kila mtu kiko kitu ambacho hawezi kuvumilia. Kitu gani hauwezi kukivumilia? Kila mtu anacho kitu chake ambacho hawezi kukivumilia. Lakini kitu kingine lazima ujiulize, nina maono gani kwa miaka 5 au miaka 10 inayofuata? Ni nini maono yako kwa miaka 5 au kwa miaka 10 inayokuja? Ukiweza kuchimba na kupata hivi majibu ya haya maswali, kwa kiasi kikubwa utakuwa umetambua wewe sasa ni nani na wapi unapoelekea. Maana yake ni kwamba hautachagua mahusiano tu kwa sababu ya vibe, kwa sababu tu ya hisia, lakini utachagua mahusiano kwa sababu ya maono ulionayo ndani yako. Siku zote kwenye maisha yetu ya kawaida, mahusiano mazuri, mahusiano imara, mahusiano yenye tija yanahitaji maono yanayofanana. Kama ukipoteza au kama mkipoteza maono yanayofanana, maana yake ni kwamba lazima upoteze yale mahusiano. Na ukienda kwenye jamii siku zote, watu waliofanikiwa, ukikutana na watu waliofanikiwa, siku zote anapokutana na wewe, anataka kujua wewe maono yako ni yapi, wewe unaenda wapi. Kwa sababu kama wewe mwenyewe hauwezi kufanya self discovering na ukawa unafahamu ni wapi unapoenda kwenye maisha yako, ukikutana na mtu mwenye akili zake timamu, akikuevaluate kwa dakika 5, anajua huu ni mzigo. Na siku zote watu wenye maono makubwa huwa hawawezi kujenga mahusiano na watu wasiokuwa na maono makubwa, kwa sababu wanaamini kabisa mtu yoyote asiyekuwa na maono, huyo mtu kukuharibu au kukuharibia ni kitu cha kawaida, kwa sababu hana cha kupoteza. Kwa katika kujenga mahusiano yenye nguvu na mahusiano yenye tija, anyway, unapotaka kujenga mahusiano yenye nguvu, lazima kitu cha kwanza ujitambue wewe mwenyewe kwanza ni mtu wa sampuli gani, ili hata unapokutana na mtu kwenye maisha yako, unapokutana na mtu few days mnapozungumza, unajaribu kuevaluate yale maono yako na maono yake, alafu unajua kabisa huyu mtu tunaendana au hatuendani. Lakini kama we mwenyewe hauwezi kujitambua, kama we mwenyewe hauwezi kujua we ni mtu wa design gani, obvious kwenye maisha yako utakuwa unakutana na watu wa sampuli zozote. So kama utakutana na watu wa sampuli zozote, matokeo yake hamuwezi kufika mbali. Siku zote hauwezi kufika mbali na mtu ambaye zile vision zenu haziwezi kuendana. Na ndio maana utakuta kuna watu wanaishi, mwisho wa siku anasema umenipotezea muda. Sema umenipotezea muda. Maana yake sio mtu aliyekupotezea muda, bali wewe uliingia kwenye mahusiano ukiwa haujui wewe ni mtu wa sampuli gani. Sikuna mtu ananielewa? So the first thing, au kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kuwa nacho ili ujenge mahusiano imara na mahusiano yenye nguvu, kitu cha kwanza ni kujitambua. Na ukikutana na watu wenye akili zao timamu, kitu cha kwanza wanachokufanyia tathmini,
unajitambua? Mtu akisha kuona tu hujitambui, anaachana na wewe. Sasa hivi ndio maana kuna ule usemi unasema hata wanaume hawatafuti tena mwanamke mwenye makalio makubwa. Anatafuta mwanamke ambaye akili zake zinetulia, kwamba huyu mtu akili yake inafanya kazi kwa design gani, anaenda wapi, anatambua ye ni nani, au ni mtu tu yupo na anakoelekea hafahamu. Hata uwe mzuri vipi, ukikutana na mtu smart, akiisha kuwa evaluate na akajua hujitambui, atakupa nafasi ndogo sana kwenye maisha yake, kwa sababu anajua ana associate na mtu ambaye hajielewi, hajitambui na wala hajui wapi anaelekea. So kitu cha kwanza katika kujenga mahusiano yenye tija ni kuhakikisha we mwenyewe unajitambua. Lakini kitu cha pili katika kujenga mahusiano yenye tija ni kujenga thamani. Lazima utengeneze thamani, lazima ujenge thamani. Ukikutana na mtu aliyefanikiwa akakupa chance ya kuwa kwenye maisha yake, halafu ukageuka ombaomba, yule mtu anatafuta means ya kukukataa. Yaani muda sio mrefu atakimbia, ataondoka kwenye maisha yako, kwa sababu anajua amekutana na mtu ambaye ni ombaomba. Lakini ukitaka kujenga mahusiano yaliyo imara, ni lazima kuwepo na kujenga thamani. Sasa katika kujenga thamani, kitu cha kwanza unapoingia kwenye mahusiano yoyote, usijiulize nitapata nini. Jiulize ninaweza kuongeza thamani gani kwenye maisha yake. Watu wote waliofanikiwa duniani huwa wanakaribisha mtu ambaye ana uwezo wa kuongeza thamani kwenye maisha yao. Hello? Mtu yoyote kwenye maisha anayejitambua, akikupa nafasi ya kuingia kwenye maisha yake, anataka kuona ameingia kwenye maisha ya mtu ambaye ataongeza thamani. Yawe mahusiano ya kirafiki ya kawaida, yawe mahusiano ya kimapenzi, yawe mahusiano ya kibiashara. Mahusiano yoyote ya mtu anayeingia kwenye mahusiano ya mtu, lazima yawe mahusiano yanayoongeza thamani. Na kufundisha hichi kitu leo, nenda kakifanyie kazi, utapendwa sana na watu. Hata ukikutana na watu wakubwa watatamani kuwa na wewe. Mtu yoyote atakayekupa nafasi ya kuingia kwenye maisha yake, jiulize swali hili: nitaongeza thamani gani kwenye maisha ya huyu mtu? So the time we haujawaza nitapata nini kwa huyu mtu, jiulize we utaongeza thamani gani kwenye maisha ya yule mtu. Kwenye mahusiano ya mapenzi, kuna mtu juzi aliuliza swali moja, akasema, kwa mfano wewe mwanaume, ukiondoa sex kwenye ndoa yenu, nini kitabaki? Au wewe mwanamke umeolewa kwa mume wako, ukijiuliza, hivi nikiondoa sex nayompa mume wangu, ni kitu gani kitamfanya huyu mtu aendelee kuona thamani ya mimi kuwepo kwenye maisha yake? So you must have a value kwenye mahusiano yoyote. Ni lazima uwe mtu ambaye una produce value. Na ndio maana hata watu ambao wanakuaga na marafiki, alafu we kwenye biashara yako unao marafiki ambao kazi yako wanakuja pale kwenye biashara yako ni kupiga story tu, yani wamegeuza sehemu ya biashara ni genge. Mwisho wa siku ile biashara yako itaondoka na huo urafiki wenu utakuwa hauna tija yoyote. So kitu kinachojenga mahusiano mazuri na yenye tija ni value ambayo tunashare kwenye yale mahusiano. We must have values. Lazima tuwe na thamani, na lazima kila mmoja atengeneze thamani kwenye maisha ya mwenzake. Ukisha kuwa mtu ambaye hauna uwezo wa kuongeza thamani kwenye maisha ya mwenzako, ukiwa mtu ambaye hauongezi thamani kwenye maisha ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano,
tayari hayo mahusiano hayawezi kuwa na tija na wala hayawezi kuwa mahusiano yenye nguvu. So mahusiano yoyote, you must create value. Muda mwingine tunaongeaga hata wafanyakazi, kutengeneza mahusiano na bosi wako kazini, you must create value. Bosi wako mwenyewe anasema, hakika mtu fulani akiondoka kwenye maisha yangu, huyu akiondoka kwenye hii kampuni yangu, lazima kampuni yangu itatetereka. Si kwa sababu unawahi kazini, ni kwa sababu unayo thamani, unayo produce wewe ukiwepo kazini. So ukirudi nyumbani leo, hebu jiulize wewe mwenyewe, kwenye maisha yako ni thamani gani unayoiproduce kwako? Kwenye mahusiano ya familia yako ni thamani gani unayoizalisha kwako? Kwenye mahusiano na majirani zako ni thamani gani unayoizalisha kwao? Kwenye mahusiano na mfanyabiashara mwenzako ni thamani gani unayoitengeneza kwake? Kabla haujawaza nitapata nini, lazima ujiulize, mimi nitatoa kitu gani? Hello? Kuna mtu ananielewa? So thamani ni kitu cha kwanza, ni kitu cha pili cha muhimu sana kwenye mahusiano yoyote. Unapotaka kujenga mahusiano imara na mahusiano yenye tija, ni lazima uwe mtu ambaye una nafasi nzuri ya kutengeneza thamani kwenye maisha ya watu. Nataka nikupe mfano kidogo. Kwenye Qur'ani, Musa alikimbia Misri. Ukisoma hichi kisa utakuta kwenye Surat Al-Qasas 28, 22, 28. Musa alikimbia Misri. Wakati Musa anakimbia Misri, anahama, Musa alikuwa hana connection yoyote. Alivyoenda kule alipokuwa anakimbilia, akakuta kisimani, kwenye kisima kuna mabinti wa Shuaibu wanahangaika kuchota maji kwa ajili ya kunywesha wanyama wao. Musa hakutaka kuwauliza mtanipa shingapi. Aliwasaidia wale watu kunywesha wale wanyama maji, kuchota kutoka kwenye kisima. Musa alivyowasaidia wale watu kuchota maji kutoka kwenye kisima kwa ajili ya kunywesha wale wanyama, wakati Shuaibu anatafuta watu wa kuajiri, wale watoto wa Musa, wale watoto wa Shuaibu ndio waliomrecommend Musa kwamba awe sehemu ya watu watakaopewa kazi ya kufanya kazi kwa Shuaibu. Nataka nikwambie nini? The value you produce in this world, thamani utakayoizalisha kwenye hii dunia, itawafanya watu wa kurecommend kwenye kazi unazofanya. Kuna biashara unayoifanya, ipo siku kutokana na thamani unayoitoa kwa watu, watu watasema kwenye hili mtafuteni fulani. Hello? Kwenye hili mtafuteni fulani. Kwa nini watasema kwenye hili mtafuteni fulani? Ni kwa sababu ya ile value unayoizalisha kwa watu wengine. Kwa hiyo ukitaka kujenga mahusiano mazuri na watu wengine, ukitaka kujenga mahusiano mazuri na hii dunia, ukitaka kujenga mahusiano mazuri na universe, ukitaka kujenga mahusiano mazuri, mahusiano imara na yenye tija ambayo yatakayokulipa, lazima uwe mtu ambaye unazalisha thamani kwa kila mtu atakayesogea kwenye maisha yako. Namna ambavyo unavyozalisha thamani kwenye kila sehemu ya maisha ya watu unaokutana nayo, ndio namna kila mtu atatamani kukusogelea, kila mtu atatamani kuwa na wewe, kila mtu atatamani kuishi na wewe, kila mtu ataona iko tija ya kukaa na wewe, kwa sababu unajenga thamani kwenye maisha ya kila mmoja. Na ndugu yangu, nataka nikwambie kitu. Jifunze sana kwenye haya maisha kuwa mtu ambaye unazalisha na unajenga thamani kwenye maisha ya watu wengine. Bila kujali, bila kuuliza wanakulipa shingapi, bila kujali wanakulipa kwa kiwango gani, lakini zalisha na jenga thamani kwenye maisha ya watu wengine. Automatically utalipwa na mahusiano ya watu yatakuwa bora kwako, kwa sababu wanaiona thamani kutoka kwako. Kitu cha tatu ni kuwa na mipaka. Mahusiano yenye nguvu yanajengwa na mipaka. Lazima utambue mipaka. Kuna watu
wamewahi kupoteza watu wa muhimu kwenye maisha yao kwa sababu ya kutokutambua mipaka. Kuna mtu ulikuwa unatamani kukutana naye kwenye maisha yako, whether ni mtu aliyefanikiwa, lakini yule mtu baada ya kukutana naye ukaanza kumchukulia poa, ukaanza kumchukulia wa kawaida. Siku zote watu wenye maono makubwa wanapoona wameassociate na mtu asiyejua mipaka yake, watu huwa wanakupunguza. Hello? Yaani wewe kwa sababu ulishapata namba ya simu ya kiongozi fulani, basi wewe unafikiri una muda, utapiga simu muda wowote, utatuma message ya aina yoyote, utasema chochote unachokiona, unachojisikia, kwa sababu si unafahamiana naye, si unamjua. Matokeo yake unapoteza watu wa muhimu kwenye maisha yako kwa sababu ya kutokujua mipaka kwenye maisha yako. Lazima ujue mipaka. Kuna watu wa muhimu kwenye maisha yako, kuna watu wale wa muhimu, lakini pia kwenye maisha yako kuna wale watu ambao ni wa thamani. Lazima kwenye maisha yako ujue mipaka yako. Hata kama unaishi na fulani, hata kama una mahusiano na watu fulani, lazima utambue kwamba mimi mipaka yangu ni hii. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, tunao watu wetu wa karibu, lakini tunao watu wetu wa maana. Watu wetu wa karibu is the people tuna associate nao kila siku. Siku zote kwenye maisha yako, ukitaka kujenga mahusiano imara na mahusiano yenye nguvu, usiwakutanishe watu wako wa karibu na watu wako wa maana. Hello? Usiwakutanishe watu wako wa karibu na watu wako wa maana. Kuna watu kwenye hii dunia, kuna watu ukijenga mahusiano nao, rafiki zako waache, nenda mwenyewe. Kuna mtu wa maana anaweza akawa kwenye maisha yako, amekuambia tukutane leo, tuna meeting, umebeba na marafiki zako, na wewe ukifika pale umewaweka pale, huyu usijali, huyu anatendaga, huyu rafiki yangu wa karibu sana, huyu wala hawezi kutoa hizi siri zozote, nimekuja na huyu na yeye ana hichi kichwa hamna kitu. Kabla sasa naomba tuongee haraka kwa sababu nina kikao kingine. Okay, sasa basi tafadhali tufanye kikao siku nyingine. Ameshaona wewe amnazo. Hello? So lazima ujue mipaka. Kuna mtu huwezi kumpeleka kwa mtu fulani, atakuharibia. Kuna mahali usipite naye, atakuharibia. Kuna mtu kwenye safari yako usiende naye, atakuharibia. Sasa usipojua mipaka, utaenda na kila mtu kila mahali. Mwisho wa siku unasema mimi mbona siendi? Mimi mbona sisogei? Mimi mbona sifiki? Kwa sababu wewe huna uwezo wa kujua mipaka yako kwenye maisha. So lazima uwe mtu ambaye unatambua mipaka. Nani unaambatana naye na nani uwezi kuambatana naye? Nani uwezi kukaa naye masaa mawili na nani uwezi kukaa naye nusu saa? Usipoelewa hicho kitu, mwisho wa siku kwenye maisha yako utakuwa unapoteza mahusiano yenye maana, utakuwa unapoteza mahusiano yenye tija kwa sababu umeshindwa kujua mipaka. Kuna mtu ukiwa kwenye mahusiano naye, kuna maneno usiongee hata kama una uwezo wa kuongea. Kuna nguo usivae hata kama una uwezo wa kuvaa. Hello? Kuna mahali usikutane naye. Unataka kufanya mahusiano na mtu mwenye dili kubwa, alafu unaenda kukutana naye sehemu ambao akikutana tu na wewe anajua kabisa uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana. Hello? Anajua kabisa yani siwezi kuassociate na mtu wa sampuli hii. So unapoteza ile link ya mahusiano yenye tija kwa sababu ya sehemu tu aliyokukuta yule mtu. So lazima ujue mipaka kwenye maisha yako. Viko vitu usifanye, viko maneno usiseme.
viko aina ya watu usiassociate nao, kwa sababu hautajenga mahusiano bora na watu ambao ni wa maana kwenye maisha yako, na mwisho wa siku utajikuta ufanikiwi kwa sababu umeshindwa kujua mipaka. Nilikuwa napitia kwenye kitabu cha Matendo 15:36-40, nikakuta kisa cha Paulo alimkataa Marko. Wakristo mnaweza kama mnajua hilo. Paulo alimkataa Marko kuambatana naye kwenye safari. Walikuwa wana safari wanaenda kufanya, likaletwa pendekezo la Marko kuwa sehemu ya ile safari ya Paulo. Paulo akasema huyu siendi naye. Akasema kwa nini uendi naye? Huyu kuna siku tulikuwa na safari na alituacha njiani. Kuna mtu ananielewa? Kwenye hii safari siambatani naye kwa sababu kuna siku tulienda naye alituacha. Amesikiliza, kama utaenda naye huyu, mimi hapana. Hii safari sitaenda. The same kwenye maisha yako, kama unataka kujenga a strong relationship na impactful relationship kwenye maisha, kuna watu lazima ukubali kuwaacha. Kuna watu lazima uache, useme huyu kwenye hii safari siendi naye, si kwa sababu humpendi, ni kwa sababu kama utaenda naye utapoteza mahusiano mazuri. Sasa usipokuwa mtu wa mipaka, mwisho wa siku hakuna kitu utakachokifanya kitasimama, utavuruga mahusiano yako yenye tija, na mwisho wa siku utajiona una mikosi, lakini ni mtu ambaye haujui mipaka yako, na mwisho wa siku utakuwa tu hivyo hivyo kila siku na hakuna kitakachotokea. Jambo la 4 katika kujenga mahusiano ni uaminifu na heshima. Mahusiano yenye nguvu yanajengwa na uaminifu na heshima. Moja ya kitu ambacho watu wa maana hawataki kwenye maisha yao ni kuishi na mtu kwa mashaka. Ukimpata mtu yoyote mwenye akili zake, hapendi kuishi na mtu kwa mashaka. Mtu yoyote mwenye akili zake timamu, akisha kuona anaanza kuishi na wewe kwa mashaka, anakupunguza. Haijalishi uko productive kiasi gani, anakupunguza. Akikupunguza, ukishafika mtaani sasa, unaanza kufikiri namna gani narudi pale, namna gani narudisha yale mahusiano. Hauwezi kurudisha mahusiano, kwa sababu siku zote kwenye maisha watu wenye maono makubwa wanataka kukutana na watu waaminifu, lakini wanataka kukutana na watu wenye heshima. Hakuna mtu mwenye maono anatamani kudharauliwa. Hakuna mtu mwenye maono anatamani kuishi na mtu asiyekuwa mwaminifu. So ukitaka kujenga mahusiano yenye tija, lazima uwe mtu mwaminifu sana, na lazima uwe mtu mwenye heshima ya kuheshimu wengine. Usipokuwa na uaminifu, usipokuwa na heshima, my brothers and sisters, hakutakuwa na tija kwenye mahusiano yoyote unayoyajenga kwako, na mahusiano hayo hayatakuwa na nguvu. Piga tu wewe hesabu, wewe uwe mtu ambaye unapanga mambo lakini utekelezi yale mambo. Maana yake ni kwamba wewe mwenyewe si mwaminifu katika mambo yako. Kwa ukikosa uaminifu tu katika mambo yako, mahusiano na wewe yanaanza kuvurugika. Unaanza kuwa ujipendi, unaanza kuwa unajichukia, kwa sababu vitu vyako haviendi. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza uaminifu kwenye kile kitu ambacho ulisema nitafanya na haujafanya. So kama unataka kutengeneza mahusiano yenye tija, make sure uaminifu na heshima ni kitu au sehemu ya vitu ambavyo vinakuwepo katika maisha yako. Lakini kitu cha 5 ni kubadilisha mtandao wako wa watu, ku-upgrade your network. Huwezi kuwa na level mpya kwenye maisha kama utaendelea kuambatana na wale watu wa chini. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Kwenye maisha, sio kila mtu utakuwa naye kwenye mahusiano atakuwa ni mtu wa milele kwenye maisha yako. Wako watu wamekuja kwenye maisha yako, ni watu wa msimu, watapita na wataondoka kwenye maisha yako. Hello? Kuna watu Mungu anawapitisha tu, kuna kasomo wakufundishe, na wakisha kufundisha
waondoke kwenye maisha yako. Sasa ni lazima uwe smart kwenye upgrade. Lazima uwe una uwezo wa ku-upgrade mahusiano yako. Lazima uwe una uwezo wa ku-upgrade. Lazima uwe una uwezo wa kutengeneza mahusiano mapya. Lakini nataka nikueleze, kama ulikuwa unatengeneza kipato cha milioni 1, ukafika mahali unatengeneza kipato cha milioni 10, ukiendelea kuwa na mahusiano ya wale watu wa milioni 1, njia ya mwisho watakaoifanya ni kukuroga. Nasema uongo? Ndio option ya mwisho watakayokuwa nayo, kwa sababu capacity ya kufikiri utakayokuwa nayo ukifika level za milioni 10 haiwezi kuendana na capacity ya yule mtu anayewaza milioni 1. Hello? Mnaelewa mwalimu? Capacity ya kukimbizana haiwezi kuwa sawa na yule level ya milioni 1. Sasa ni lazima uwe mtu ambaye una uwezo wa kuchezesha kete zako, ku-upgrade yale mahusiano yako. Ujue sasa hivi nimefika standard za kutengeneza milioni 5, ni lazima ufikiri ni kwa namna gani nina uwezo kwa upgrade, kutembea kwenye watu wenye mawazo ya milioni 5 au zaidi ya milioni 5. Lakini kama utashindwa kuji-upgrade kutoka kwenye yale mawazo ya watu wa mawazo ya milioni 1, bado unatembea na hao watu ambao sasa hivi uko kwenye mawazo ya milioni 5, automatic watafanya kila mbinu kuhakikisha wanakurudisha kwenye milioni 1, kwa sababu ndio uwezo wao wa kufikiri. So wakati tunatembea katika kujenga mahusiano na watu, ni lazima tujue kufanya relationship analysis, kwamba sasa hivi mimi niko kwenye level gani, natakiwa nihakikishe nime-upgrade haya mahusiano. Lazima uwe unafanya hizo upgrade hayo mahusiano yako, ili at least yaendane na namna ambavyo unavyofikiri, na namna ya muendane na namna ambavyo mnavyowaza. Na ndio maana inashauriwa hata wale watu ambao wako kwenye ndoa, unapokuwa kwenye mahusiano ya ndoa au mahusiano ya mapenzi na mtu yoyote ya muda mrefu, sometimes you need to have a meeting. Lazima muwe na siku mnakaa kwa mwaka, mnasikilizana, wewe unataka kufanya nini, mimi nataka kufanya nini, tunafanya nini. Kama kuna kipo cha kushauriana, mshauriane. Msipoji-upgrade pale, kitakachotokea wewe utakuwa na vitu vingine unawaza, na mwenzako atakuwa na vitu vingine anawaza. Mwisho wa siku inawezekana msikope na yale mahusiano yenu yasilete tija. But if you have a meeting, mnakaa mnazungumza, unaweza kabisa ukawa unajua mwenzangu yuko kwenye capacity ya kufikiri kwa kiasi hiki na huyu yuko katika kiasi hiki, ni kwa namna gani sasa mtachezeshana ili at least muende katika mawazo sawa, ili muweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa ku-upgrade mahusiano. Na katika kazi ya ku-upgrade mahusiano, si tu kwa habari ya watu wengine, pia ni kwa habari ya kwako wewe mwenyewe. Na ndio maana siku zote kwenye maisha mimi nawafundisha, kwa mwaka lazima uwe na siku 3 hadi siku 5 peke yako, mahali umekaa pale, ndio sehemu ambayo unafanya tathmini ya maisha yako wewe mwenyewe, ili ujue ni kwa namna gani naweza kubadilisha namna ambavyo nilivyokuwa nawaza mwaka jana, niwaze tofauti. Hiyo ndiyo tunasema upgrade ya mahusiano. So lazima uwe unafanya hiyo kazi. Kama hautafanya kazi kubadilisha mtandao wako wa watu, my dear, utakuwa mtu ambaye hautakuwa na mahusiano imara ya kwako, mahusiano imara ya watu wengine, lakini pia hautajenga mahusiano imara na maisha yako ya kawaida, na mwisho wa siku utakuwa mtu wa kawaida siku zote. Kitu cha 6 ni kujiboresha. Sema kujiboresha. Hauwezi kujenga mahusiano ya juu na yenye tija kama hautakuwa bora. Hakikisha umesoma vitabu, hakikisha umepanua exposure yako, vitu unavyofahamu, vitu unavyojua. Hakikisha umejenga discipline, umekuwa na nidhamu. Hakikisha umeongeza uwezo wako wa mawasiliano. Hakikisha umeongeza fedha zako. Lazimisha kuwa bora. Watu wanakaa na watu walio bora. Mahusiano imara yanajengwa na watu walio bora.
Siku zote kwenye maisha, kila mtu akikaa na mtu anatamani kukaa na mtu bora, anatamani kukaa na mtu ambaye ameji upgrade. Hata kama uko kwenye ndoa, mfanye mwenza wako akuone wewe ni wa tofauti kutokea mwaka jana, akuone mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Yaani kuna namna mkikaa naye hivi anaona kabisa huyu jamaa mbona ananipa story ambazo hakuwahi kunipa. Alafu mtu mwenyewe sasa anajiongeza, kama mwaka jana alinipa story hii, mwaka huu ananipa story hizi, hivi huyu nikikaa naye miaka 10. Hello? So huyu mtu nikikaa naye miaka 10 itakuwaje? Anaongeza life span ya mahusiano yenu, kwa sababu anaona kabisa in every year unacho kitu cha kushauri. Kwenye kila mwaka umeongeza uwezo wako wa kupambanua mambo. Kwenye kila mwaka umeongeza uwezo wako hata wa kushauri. Lakini anakuona ulivyoshaurigi tununue kiwanja kikaishia pale pale na wewe ukamaliza. Sasa huyu mtu kama simuelewelewi hivi mbona? So lazima uwe mtu bora. Hakikisha unakuwa mtu bora. Watu wote wenye mahusiano mazuri na watu wanapenda kuyajenga hayo mahusiano yao mazuri kuwa endelevu, kwa sababu wanaona kila mwaka wewe unakuwa mtu bora, kila muda wewe ni mtu bora, unayo material ya kuwapa, unayo vitu vipya vya kushauri, unayo mambo mapya ya kusema. Kama hauna vitu vipya vya kusema, mtu atakaa kwa kuvumilia tu. Ndio maana kuna mtu mwingine hata kwenye mahusiano hata anasema njoo tu, kabla wewe hujasema zungumza anakuambia unajipya au yale yale. Kwa sababu anajua haunaga story mpya. Haunaga story mpya. Kwa anakuala mapema usiwaste muda wake. Sasa unajipya au ni yale yale? So lazima uwe mtu bora, ni lazima ujiboreshe, uwe na kitu cha tofauti cha kushare na mtu. Ukiwa na kitu cha tofauti, yule mtu ataiona thamani yako, na mwisho wa siku utajikuta mahusiano yenu yanakuwa yanajengeka kwa sababu ya namna ambavyo wewe unajiboresha na unakuwa bora. Kitu cha 8 kitu cha 7 ni kujenga maono ya pamoja. Kila mahusiano yenye nguvu hujengwa na maono ya pamoja. Haijalishi ikoje, hakikisheni kwenye safari yenu ya mahusiano yoyote, yawe ya kikazi, yawe ya kindoa, yawe ya kirafiki, mnayo shared vision. Lazima muwe na maono ya pamoja. Kila mtu atakuwa na mbio zake, lakini ni lazima ifike mahali tuwe na mbio za pamoja. Ndio maana utakuta ofisini au kwenye biashara kuna kitu kinaitwa strategic plan. Strategic plan kwenye biashara maana yake ni maono yetu ya sisi pamoja kama sehemu ya wafanyakazi wa kampuni fulani. Kwa maana tutatembea hapa, haya ndio mambo tunayotaka kutembea nayo. Tutakaa kwa pamoja, tutakuwa na yale mahusiano kwa sababu kuna kitu tunakijenga cha pamoja. Yako maono ya pamoja tunayapambania sisi sote, na ndio maana hayo mahusiano yatakuwa yako imara. Make sure mnajenga maono ya pamoja. Mnakaa, mnajadili ni kitu gani kimoja cha kufanya kwa pamoja, kifanyike kwa pamoja. Let's go there. Jambo la 8 ni kuwa na mwendelezo, persistence. Mwendelezo ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wawe na mahusiano mazuri na mahusiano imara. Unafanya biashara, unaanza kuuza dagaa. Anakuja mtu ananunua dagaa siku ya kwanza, anakuja mtu ananunua dagaa siku ya pili, anakuja mtu ananunua dagaa siku ya 3. Yule mtu anajichukua, anajiweka kwenye biashara yako. Anajua nikitaka dagaa naenda kwa mtu fulani. Mteja anaposema nikitaka dagaa naenda kwa mtu fulani,
maana yake yule mteja amejenga mahusiano na hiyo biashara yako. Anakuja kesho kutwa, anasema siku hizi basi unajua nauza tena dagaa, basi msimu wa Ramadhani sasa hivi napika futari, dagaa nimeacha. Tayari umemdisclose yule mtu, ameondoka kwenye maisha yako. Kila baada ya muda kitu fulani kilikuwa kinapatikana kwako, hakipatikani tena kwako. Watu wote ambao walikuwa wanatamani kuwa wateja wako wa kudumu, ile relationship yao inaondoka kwa sababu wanajua hauna persistence. Ukitaka kujenga mahusiano mazuri na wateja, biashara utakayoamua kuifanya leo, make sure hiyo biashara unaenda nayo miaka yako yote. Yaani mimi kuna mtu nilimwahi kumwambia vikoba miaka 5 iliyopita. Mwaka wa 7 ndo anakuambia nataka kuja kujiunga na vikoba. Na bado ananikuta niko kwenye nini? Kwenye vikoba. Relationship. Mahusiano mazuri kwenye biashara yanajengwa na mtu ambaye anasimama. Hata watu waliofanikiwa tunaokaa nao au tunaokutana nao, watu waliofanikiwa, tunapokutana na watu waliofanikiwa, anaweza akakuuliza, unafanya biashara gani? Unafanya nini? Mwambie mimi nafanya 1 2 3 4 5. Mnaendelea kuwa naye. Sasa leo unafanya nini? Sasa hivi mimi nishabadilisha ile biashara, nafanya biashara fulani. Sema sasa hivi nishabadilisha, nafanya biashara fulani. Mtaona huyu hata anakoenda afanyaje? Hapa juu. Ni hatari kuassociate na watu ambao hawana msimamo kwenye maisha yao. Kuassociate na mtu ambaye hana msimamo, nimeshakwambia hana cha kupoteza. Watu wenye akili zao timamu huwa hawa-associate, huwa hawajengi mahusiano imara na watu ambao wanajua hawawezi kuwa na muendelezo kwenye vitu wanavyovifanya. So make sure kama unataka kutengeneza mahusiano imara, kama unataka kutengeneza mahusiano yenye tija kwenye maisha yako, hakikisha ulipoanza usiache. Hello? Ulipoanza usiache. Nyooka hivi. Endelea kwenda. Yaani wewe sawa unataka kuolewa. Alafu mtu anayetaka kuoa anakuambia na kuoa, lakini wewe hapa nitakuoa ndoa ya 9 sasa hizi. Unajisikiaje? Unamuuliza ndoa ya ngapi? Hii ni ya 9 hii. Maamuzi yake hapo yanakuaje? Unaolewa kama unataka, lakini unaolewa na maswali mengi sana. Yaani 1 2 3 4 5 6 7 8. Ina maana hawa 8 wote walikuwa na matatizo. Yaani sasa ukiingia kule kwenye ndoa, hauendi tena kuishi kwenye ndoa. Unaanza kwenda kutafuta wale walitokaje. Kwa hiyo unaanza kukutana na mtu hata anatupaga nguo. Ndio maana watu 9 waliondoka. Hii ndio tabia iliyowashinda. Mimi nitaweza kweli? Hello? Au sasa na wewe baba unataka kuoa. Sasa bwana mimi nimekupenda nikuoe mzee Mili. Mbona sawa hamna shida. Mimi nishaachika ndoa ya hii nakuja ya kwako itakuwa ya 10. Mzee Mili wafanya hiyo. Mzee Mili kacheka. Ya ngapi? We nakaa mguu mmoja nje, mguu mmoja. There is no strong relationship there. Watu wanapenda kujenga mahusiano imara na mtu ambaye anaweza kufanya muendelezo. Kile kitu unachokifanya kwenye maisha yako, hakikisha umekifanya iko mwaka wa 1, mwaka wa 2, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5. Sasa hata mtu anapokuja kwenye maisha yako, anasema mimi nakupeleka. Unasikia kuna mteja anakuambia nakupeleka kwa mtu fulani ukanunue bidhaa zake kwa sababu namuamini. Maana yake ameshajenga mahusiano imara kwenye biashara yako kwa sababu anajua kabisa hata nikimpeleka mtu wangu wa maana pale, hapa jambo linafanyaje? Linaenda. Mimi na fundi wangu ananishonea hizi suti. Ukitaka suti uivae mwezi wa 4, inabidi ikifika mwezi wa 3 mwanzoni
ndo umpe suti, umwambie naivaa wiki ijayo. Hapo ndo utaweza kuipata mwezi wa 4. Lakini fundi mzuri sana siku moja nikapata tenda ya baraza la uwezeshaji. Baraza la uwezeshaji wakaniambia, hizi suti zako tunazipenda sana, tunaomba utupe huyo fundi wako. Nikasema we nikupe nani? Tupe fundi wako. Nikamwambia nitawatumia namba mpaka kesho. Nikamwambia tupe yule fundi wako, kwa sababu najua najua nikishaingia mkenge wa kuwapa huyo fundi huyo, mahusiano yangu wao na mimi ndio yatakuwa yameishia. Hello? Yaani ndio itakuwa imeishia hapo. Wewe fundi ashawahi kumvalisha suti bwana harusi, amefika kwenye mlango wa kanisa. Yaani anafika kwenye mlango wa kanisa ndio suti inaletwa na bodaboda. Nataka kusema nini? Unapoamua kufanya jambo, kama unataka kutengeneza mahusiano yenye tija, tulia, tengeneza persistence kwenye kile kitu unachokifanya. The more unavyo persist, ndivyo ambavyo watu wanavyokuamini na wanavyojenga mahusiano imara kwenye kile kitu unachokifanya. Na ndivyo ambapo deals zinatokea, na ndipo ambapo uchumi unainuka, kwa sababu watu wamejenga mahusiano mazuri na wewe kulingana na muendelezo wa vitu unavyovifanya. Jambo la 9 ni uwezo wa kudhibiti ego yako. Lazima uwe na uwezo wa kudhibiti ego. Mahusiano mengi yanaweza kuwa yanabomoka kwa ajili ya ego. Sio kila hoja lazima ushindane, sio ushinde. Kuna vitu vingine unaacha tu ushindwe. Sio kukubali kosa ni udhaifu, muda mwingine unakubali tu kosa. Sio kila ukosoaji ni shambulio. Siku zote kwenye maisha, mtu mwenye nguvu sio yule anayepaza sauti, bali ni yule mtu anajua wakati wa kunyenyekea. Kuna wakati inabidi unyenyekee tu, hata kama ulikuwa una uwezo wa kusema, hata kama ulikuwa una uwezo wa kufoka, hata kama ulikuwa una uwezo wa kuamua, lakini kuna nyakati lazima unyenyekee. Mshakutana na wateja wasumbufu kwenye biashara? Yaani unakutana na wateja wasumbufu, unasikia huku ndani linapanda kitu huku. Unasikia huku ndani linaamka. Lazima uwe na uwezo wa kushinda ego zako. Ukiwa na uwezo wa kudhibiti ile ego yako, kuna wakati ni unanyenyekea tu, na ukinyenyekea hautakufa. Mwisho wa siku unajikuta mtu fulani anakupenda kwa sababu anaona wewe ni mnyenyekevu. Mtu fulani anaboresha mahusiano na wewe kwa sababu anakuona wewe ni mnyenyekevu. Kuna wakati hata ungeweza kupayuka, lakini haukupayuka. So ego, kudhibiti ego ni moja ya vitu vinavyoweza vikafanya watu wengi wakupende na watu wengi wajenge mahusiano na wewe kwenye kile unachokifanya, na mwisho wa siku utakuwa na mahusiano imara. Na mwisho, jambo la mwisho kabisa linaloweza kujenga mahusiano yenye tija ni utulivu wa kihisia. Hakuna kitu hatari kwenye maisha kama kuwa na mtu asiyekuwa na utulivu wa kihisia. Mtu asiyejua aseme nini, aseme wapi, aseme saa ngapi. Mtu anaweza kulipuka muda wowote. Ni hatari sana. Na siku zote watu wenye maono makubwa huwa hawawezi kujenga mahusiano na mtu ambaye hawezi kuhandle feelings zake. Hata wateja hawawezi kujenga mahusiano na wewe kama hauwezi kuhandle hisia zako. Sasa mteja anachagua nguo ya kwanza, nguo ya pili, nguo ya tatu, nguo ya 4, unamwambia sikiliza, kama hauwezi kununua tafadhali naomba uondoke. Sasa mbona umekuwa mkali? Mimi upumbavu sitaki. Tena umekuwa tena upumbavu taki. Lazima uwe una uwezo wa kuhandle zile hisia zako. Watu wanajenga mahusiano mazuri na watu ambao wana uwezo wa kuhandle zile hisia zao.
wakiona una uwezo wa kuhandle zile hisia zako, basi mtu ana uwezo wa kujenga mahusiano mazuri na mahusiano imara na mahusiano yenye tija. Wewe huwezi kukaa na mtu ambaye ukimpa siri yako hapa tu saa 8 haifiki. Hawezi kukaa nalo, friji lake haligandishi. Mwambie mimi siwezi kabisa kukaa na kitu. Mimi siwezi. Nitamwambia hata mtu mmoja. If you can't handle your feelings, watu wa maana huwezi kuwa nao karibu. So ni lazima ujifunze sana kuhandle hisia zako, kuwa mtulivu wa kihisia kama unataka kujenga mahusiano mazuri na watu. Usipokuwa mtu wa kuhandle hisia zako, utakaa na mtu alafu mtu alishakupunguza zamani sana. Mtu alishakupunguza siku nyingi sana. Siku nyingi tu alishakupunguza kwa sababu umeshindwa kuhandle hisia zako. Whether kwenye biashara, whether ni partner, mtu mmepartner naye kwenye biashara yako, akiona uwezi kuhandle hisia zako, anakuweka pembeni. So utashindwa kujenga mahusiano imara ambayo baadaye yanaweza kukuletea fursa na tija kwenye maisha yako kwa sababu ya kushindwa kujenga hisia ulizo nazo. Kwa hiyo hayo ni mambo 10 ambayo kama ukiweza kuyafanyia kazi, kama ukiweza kuyaishi ndani yako, ukawa mtu mwenye utulivu wa kihisia, sio kila kitu unakurupuka, sio kila kitu unasema, vitu vingine una uwezo wa kumezea, vitu vingine una uwezo wa kuvumilia. Mtu akisha kudetect kwamba huyu mtu ana uwezo wa uvumilivu, yule mtu ana uwezo wa kukaa na wewe muda mrefu, mahusiano yenu yanaweza yakawa yenye tija na mwisho wa siku yakawa mahusiano yenye nguvu na mkafanikiwa sana kwenye maisha yenu, na mwisho wa siku wakasema tuko sisi miaka 5, sijui miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 10, tuko miaka 30. Ni kwa sababu mtu amesha observe kwamba una uwezo wa kihisia, una uwezo wa kudhibiti ego yako, wewe ni mtu wa muendelezo, mnajenga maono ya pamoja, una uwezo wa kujiboresha, haubaki kuwa mtu yule yule, na hayo mahusiano yenu yataleta tija na yatakuwa yenye mafanikio na utafurahia maisha. Naomba niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Mbona makofi kama hayana ushirikiano hiyo? At least hayo yanafaa. Wangapi wamejifunza kitu leo? Haujatoka mtupu. 1938 utafiti wa namna hiyo ulifanywa pia na shirika la kisaikolojia la tafiti la Marekani linaitwa American Psychological Association. Kwenye utafiti wao walitaka kugundua kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mahusiano ya kimapenzi yanaweza yakachochea mtu kutimiza ndoto na malengo alionayo. Matokeo ya utafiti wao kagundua kwamba mtu aliye kwenye mahusiano yenye afya ana uwezo wa kufanikiwa kwa 40 mpaka 45 tofauti na mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano yenye afya. Maana yake ni kwamba kama utakuwa kwenye mahusiano yasiyo na afya, tayari kwenye mchezo umeshapoteza 40 mpaka 45 za wewe kufanikiwa. Na ndio maana watu wengi waliofanikiwa, ukifuatilia vizuri historia yao mahusiano, inaweza ikawa inaangukia upande mmoja kati ya pande hizi mbili. Upande wa kwanza ni either they have a very strong and meaningful relationship, au walikuwa na mahusiano wakatoka. Kwa nini nakuwa hivyo? Kwa sababu wakati mwingine inamlazimu mtu achague vitu viwili, either ang'ang'anie mahusiano alionayo, abaki alipo, ashuke chini, au akubali kupoteza mahusiano alionayo ili aweze kwenda kule anapotaka kwenda na afike kule ambako alitamani kufika. Leo hii kuna wafanyabiashara ambao ukiwauliza what is the secret behind of your success, watakwambia ni mwenzi niliye naye au mwenzi niliyeachana naye. Kuna watu leo hii wamepoteza mwelekeo kwenye maisha. Mitaji yao imepotea. Hawajiamini tena. Hawayafurahii maisha. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano walionayo. Kuna watu wana potential kubwa sana. Jinsi walivyokuwa wanaanza, ulikuwa una uwezo wa kupredict kwamba in 5 up to 10 years from now atakuja kufika mbali. Lakini alipotea katika namna isiyojulikana
Kwa nini? Kwa sababu aliingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. So mahusiano yoyote ambayo unaanzisha yana uwezo wa kukupunguzia 30% mpaka 40% za kufanikiwa, na yana uwezo wa kukuongezea 30% mpaka 40% za kufanikiwa. Sasa kulingana na muda wetu sio rafiki, tutajikita zaidi kwenye kipengele cha how your partner can affect your life. Jinsi gani ambavyo mwenzi ule naye anaweza kuathiri maisha yako kwa ujumla wake. Kwenye maisha tunayoishi kuna vitu vinaitwa authority figures. Hebu sema authority figures. Yes, authority figures, hata kama Kiingereza sio kizuri sana, lakini inaitwa hivyo, authority figures. Authority figures ni wale watu ambao kwenye maisha yetu wana mamlaka kiasi cha kutuathiri, aidha katika namna iliyo hasi au katika namna iliyo chanya. Kwa mfano, kuna watu leo hii hamjiamini, sio kwa sababu ndani yenu hamna uwezo, lakini kwa sababu wazazi wenu waliwaambia kwamba wewe si lolote na wala si chochote. Kwa hiyo hata kama ndani unajiona na uwezo, lakini ile kauli ya wewe si lolote na wewe si chochote imekuathiri. Kuna watu leo hii mnaamini kwamba ndoto zenu haziwezi kufanikiwa kwa sababu kuna siku rafiki yako wa karibu uliyetegemea kutie moyo alikwambia kwamba this dream is impossible, na wewe ukaacha kuamini kabisa kwenye ndoto ulionayo. Kuna watu leo hii hamuamini kama mnaweza mkatoka mlipo na kwenda mahali ambapo mnatamani kwenda kwa sababu kuna siku mwenzi wako alikwambia kwamba wakufanikiwa utakuwa wewe. Tafsiri yake ni kwamba hawa watu ambao unawaleta kwenye maisha yako ndio wanaitwa authority figures. Maana yake ni watu ambao wana nguvu kubwa ya kukuathiri, aidha katika namna iliyo hasi au katika namna iliyo chanya. Wa kwanza ni mzazi, wa pili ni mwalimu, wa tatu ni rafiki, wa nne kiongozi wako wa kiroho, na wa tano ni mwenzi utakaye mchagua. Sasa leo sitaki tuzungumza jinsi gani ambavyo mwalimu wako, kiongozi wako wa kiroho, rafiki yako, wazazi wako wanaweza kukuathiri. Tunataka tujifunze how your partner can affect your life, jinsi ambavyo mwenzi uliye naye anaweza kuathiri maisha yako. Kitu cha kwanza kwa wewe unayeandika, andika hivi: kinachoumizaga sio kumpoteza mtu, kwa sababu watu wanapatikana, mapengo yanazibwa. Kinachoumiza watu ni uwekezaji waliofanya kwenye kipindi chote ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Hapo tunazungumzia fedha ulizotumia, iwe ni kwenda naye guest, iwe ni kumnunulia zawadi, iwe ni kusafiri naye, iwe ni kufanya chochote kile. Kama kuna fedha yako ilitumika, hiyo ni investment ulifanya. Ile muda, iwe ni miezi au ni miaka mliodumu pamoja, hiyo ni time investment. Lakini pia kuna emotional investment, kwa sababu kadri unavyozidi kuwa na mtu ndivyo ambavyo unazidi kujiattach naye, ndivyo ambavyo unazidi kujibandika naye. Yaani unakuwa na attachment fulani kiasi kwamba mnahisi kama nyie kutenganishwa ni jambo gumu. Kwa inapotokea kwamba mnatakiwa kuachana, unaanza kuumia kwa sababu kuna investment umefanya, either kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa mahusiano yanaweza yakakusaidia ukapoteza resources ulizonazo au ukazidisha resources ulizonazo. Ikitokea kwamba umeanzisha mahusiano mwezi wa kwanza yakaenda mpaka mwezi wa 4 yakafa, umepoteza resource ya muda. Ukaanzisha mengine mwezi wa 4 yakaenda mpaka mwezi wa 9, umepoteza resources ya muda. Of which kama au mahusiano yasingevunjika, ungedumu na huyo mtu kwa muda mrefu. Tafsiri yake ni kwamba ule muda ambao unaruka kutoka kwenye uhusiano moja kwenda kwenye uhusiano jingine, ungewekeza huo muda kwenye mambo yako mengine, pengine angekuwa ni productive. Kuna wanaume wengi ambao uchumi wao umeyumba kwa sababu walitumia fedha zao kuwekeza kwa wanawake
ili wale wanawake wafurahie mahusiano pamoja nao. Wakati mwingine unakuta kwamba kwa sababu unahisi kama nikilega ninaweza nikakimbiwa, au nikilega ninaweza nikaachwa, unajikuta unaingia kwenye mtego wa kumimpress mtu. Unajaribu kupatikana muda wote anaokuhitaji, unajaribu kufanya chochote anachokitaka, unajaribu kutekeleza chochote ambacho atahitaji kutoka kwako. Na kwa kufanya hivyo, baada ya muda fulani unajikuta umepotea. Lakini wapo watu ambao waliingia kwenye mahusiano wakapata amani, wakapata utulivu, kiasi kwamba wakawekeza muda, wakaokoa nguvu walizonazo, wakaokoa fedha, na mahusiano haya wakawa moja kati ya kitu ambacho kimewafanya waweze kufika mbali kimaisha. Jambo la nne, andika spiritual affect. Andika spiritual affect. Jambo la 5, andika physical health. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshuhudia watu walianzisha mahusiano alafu afya zao zikadhorota. Lakini pia nimeshuhudia watu walianzisha mahusiano alafu afya zao zikaimarika. Tafsiri yake ni kwamba mwenzi utakayemchagua haishi tu kuathiri saikolojia yako, anaweza pia kuathiri afya yako ya kimwili. Siku moja nilikuwa nakutana na comment mtandaoni nasema, lakini huyu inaonekana ndio inamtesa kweli, kwa sababu hadi mwili umepungua. Maana yake ni kwamba watu wanajaribu kuhusianisha kitendo cha mwili kupungua na mateso ya kwenye ndoa. Yawezekana ni kwa sababu ya stress, na kwa sababu ya stress waga inapelekea vitu vingi. Stress inapelekea kitu kinaitwa loss of appetite. Unajikuta tu umepoteza hamu ya kula, unajikuta umepoteza hamasa, au unajikuta una hali ya kunyong'onyea ndani kwa ndani. Ile hali ya kunyong'onyea ndani kwa ndani, unapata mwili unaitwa mwili mkavu. Kwamba kula unakula sawa, lakini hauna wili. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano ulionayo. Tumalizie pointi ya spiritual affect. Watu wengi tunadhani kwamba mahusiano ni jambo la kidunia, mahusiano ni jambo la kawaida. Lakini kumbe mahusiano ni jambo la kiroho. Tena ni la kiroho zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria. Wangapi wamewahi kusikia kwamba yani fulani alianzisha mahusiano alafu mambo yake yakafunguka? Wangapi wamewahi kusikia hiyo kauli? Kuna uhusiano gani kati ya kuanzisha mahusiano na mambo kufunguka? Tena wakati mwingine unakuta umesha mahusiano na mtu ambaye hakupi hata idea, ila yupo tu kwenye maisha yako na mambo yakafunguka. Lakini kuna watu ambao downfall zao zilitokea baada ya kuanzisha mahusiano. Yaani baada ya kuanzisha mahusiano ndo wateja wakakata, baada ya kuanzisha mahusiano ndo hali ya ukataliwa ikaongezea kwenye maisha yao, baada ya kuanzisha mahusiano ndo madeni yakazidi kuwa mengi. Hiyo tunaita spiritual affect, kwamba mwenzi uliye naye anakuathiri kwa namna ya rohoni. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wanakuaga hawana vipengele, wamenyooka. Yaani ukimwangalia unakuta hachepuki, hana matusi, hana matumizi mabaya ya fedha, lakini kitendo cha kuwepo kwenye maisha yako tu tayari kinafanya mambo yako yashindwe kwenda. Sisi ni vijana na nitatoa ushuhuda hapa, ila msiupeleke watu wengine. 2018 nilimaliza form 6 nikiwa mkoani Iringa, nikawa nimekwenda Masasi kwa shangazi yangu. Nilipofika kwa shangazi nikakuta shangazi anafuga kuku, lakini pia alikuwa ana duka nje ya nyumba yake. Sasa mimi kwetu ni wakulima, alafu watoto wa shangazi kuna namna fulani wao hawajawahi kulima.
Kwa pale nyumbani kwa kuna kazi ngumu nilikuwa napewa mwamba hapa. Kwa mimi kwa kazi zote ngumu yani mimi nilikuwa napewa. Lakini baadaye ikagundulika kwamba kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia duni, nina uchungu sana na vitu kuliko watoto wa shangazi kwa sababu wao wameelewa maisha mazuri. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kusimamia project za shangazi zote, ikiwemo kuku, duka na vitu vyote ambavyo walikuwa wanafanya. Kwa nikakabidhiwa vifaranga vya kuku walikuwa kama 600. Broiler, wale broiler complete wale. Tukaanza kuwafuga. Kwa nilikuwa nakaa dukani kwa sababu duka ilikuwa nje ya banda la kuku ndo kuna frame ya duka. Kwa mimi nikakaa dukani pale nikawa nasimamia kila shilingi. Baada ya miezi kadhaa duka likakua. Sasa mimi niko dukani alafu muda mwingi niko dukani, kwa nikitoka dukani kanisani nyumbani. Siku moja akaja mteja, ni binti mmoja tu hivi mzuri. Akanikuta pale. Kwa hiyo nikamhudumia, baada ya kumhudumia mimi wanasema mteja hatongozwi, nikavunja hiyo kanuni ya mteja hatongozwi. Mimi nimemtongoza yule binti. Bahati nzuri naye akawa amevutiwa na mimi, kwa tukaanza mahusiano. Tulianza mahusiano, of course that time nilikuwa nimeokoka. Kijana wa kanisani kabisa, sivai majinzi, sivai pensi, na kipindi hicho nilikuwa sijapata upala, nilikuwa na nywele fulani na navaa na miwani, safi kabisa. Kwa hiyo tukaanza mahusiano na yule binti na tukavunja amri ya 6 mara kadhaa. Sasa baada ya kushiriki naye tendo, ile sio tendo, ule ni unaitwaje? Uasherati. Ikatokea kwamba wale kuku wakaanza kufa. Tunajua kwamba broiler wanakufa, lakini vile vifo vya wale kuku wangu mimi vilikuwa sio vya kawaida. Yaani walikuwa wanaanguka 8 pap. Jana walikuwa wazima, walikuwa hawana mafua, wamekufa 8. Alafu dukani sasa. Dukani kwa nikikaa kwa siku nilikuwa nauza hadi 4,000. Imagine 4,000. Kutoka mauzo ya 200,000 na kitu mnauza 4,000. Mpaka nikaanza kuwaza au wateja wanaenda maduka mengine au kuna mtu kafungua duka maeneo haya, ikabidi nianze kula doria kwenye nyumba za wateja wangu. Ndio gundua hakuna mtu kafungua duka. Sasa angalia cha ajabu. Hiyo hali ilikuwa inatokea nikishiriki naye tendo leo. Hiyo hali ya mauzo dukani kushuka ilikuwa ina uwezo ukaa mpaka siku 4. Yaani baada ya siku 4 ndo mauzo yanaanza kupanda tena. Yanapanda taratibu mpaka yanafika yalipokuwa. Sasa mwanzoni mimi nilikuwa nimeshindwa kuconnect kati ya kitendo unachofanya na mauzo kushuka. Sikio nikasema hivi, nitashiriki naye tendo leo, alafu sitakaa dukani. Of course nilihisi na nilijifunza kwa Mwalimu Christopher Mwakasege, nadhani alikuwa anafundisha somo hilo la kwamba jinsi gani ambavyo ngono inaweza ikachukua kibali cha mtu au ikawa sababu ya mtu kuharibikiwa. Kwa nikasema sasa angalia nilivyokuwa mpuzi, sikusema niache tashiriki naye lakini sikai dukani. Kwa siku hiyo nikashiriki naye kweli, afu nikafika dukani pale kwenye dukani kama hapo kwenye ngazi. Nikafika nikakaa hivi. Kwamba nisiingie, nisishike bidhaa, nisifanye chochote. Ikapita siku ya kwanza. Mauzo yakaenda vizuri. Siku ya pili mauzo yakaenda vizuri. Siku ya 3 sikuona mauzo yamesheki. Nikasema sasa hizi nitafanya naye tena, afu nitakaa dukani. Kwa nikaenda nikafanya naye tena, alafu nikakaa dukani. Mauzo yakashuka. Sasa shangazi akaa na shangaa, Isaki kuna nini? Siku moja tukiwa tunafanya maombi ya familia ile, kabidi mimi nimwambie shangazi, nikamwambia shangazi, mimi bwana nina 1, 2, 3. Isilalamika yule mama. Alilalamika sana. Yaani wewe mjinga kweli. Mimi nimekaa na waza bidhaa zimeisha labda nilete. Yaani aliongea kwa uchungu. Lakini ilinisaidia mimi kuelewa kwamba kumbe kuna uhusiano mzuri kati ya mahusiano na kufanikiwa au kuharibikiwa kwenye maisha. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Nitawapatia shuhuda kadhaa hapa ambazo mimi nimeshuhudia. Mwaka 2024, mwaka 2024. 2024. Shina ngapi? Nimesahau vizuri, lakini nilikuwa na gari moja inaitwa Impreza. Ilikuwa na binti moja anamfukuzia kwa muda mrefu.
Of course hakuwahi kunitaka. Sasa sisi wanaume tuna kitu kimoja, kadri ambavyo unazidi kutukataa ndivyo tunavyozidi kukutaka, kwa sababu tukifanikiwa kukupata kwetu sisi ni ushindi. Kwa nikaona hapana, haiwezekani nikubali kukataliwa kizembe. Kwa alikuwa akinikataa nilikuwa naenda najitafuta. Sasa nasema sasa anaweza kanikubali. Narudi. Ananikataa tena. Basi hapa katikati kafika mwaka mmoja, yule binti akanikubalia. Alivyonikubalia tukakutana tukashiriki tendo. Baada ya kushiriki tendo nikahisi kama nafsi yangu inakataa. Kabla sijashiriki nilihisi nafsi yangu inakataa kabisa. Na kesho yake nilikuwa na safari. Nikashiriki naye tendo afu nikamwambia rafiki yangu hivi, kwenye hii safari tunaenda na tunarudi, wewe ndo dereva. Kwa sababu nilihisi kwamba kuna kitu kitatokea, ila sina uhakika wa kunyoosha maelezo. Of course ile safari tulienda na tukarudi salama. Baada ya kurudi nikakaa kama siku 2, nikamtafuta tena. Ila kwenye ile njoo tukutane nikaa nasikia nafsi inagoma. Of course tulikutana siku ya usiku. Baada ya kukutana, wakati tunaachana, mimi nikachukua gari nikaa narudi nyumbani. Na baada ya kuachana naye nilihisi kwamba leo kuna kitu kitatokea, lakini sijui ni kitu gani. Nilikuwa nahisi kama kuna uzito fulani. Niuliza nini kilitokea? Nilipata ajali moja mbaya kweli. Na mazingira jinsi ajali ilivyotokea siwezi connect kwamba ni udhembe au ni nini. Hapana. Mimi nilikuwa natoka na gari natembea, mbele yangu akaingia mlevi. Alikuwa na gari yake moja ni Sandualis. Akapita mbele. Kwa sababu mimi nilikuwa speed, nikamfagia yule mlevi. Lakini sasa wakati yule mlevi anakuja mbele, mimi nilijua kwamba huyu nisipomkwepa nikigonga kwenye ubavu wake wa mlango anakufa. Kwa hiyo ikabidi nikwepeshe gari nigonge mlango wa nyuma, kwa nikagonga tairi ya nyuma. Gari yangu zile Impreza ni laini sana zile. Ilipasuka vibaya mno. Gari ilikuwa ina mwaka mmoja, nilinunua milioni 16. Niliuza milioni 4,800,000. From there nikajua kwamba okay. Mara ya kwanza 2010 na ngapi huko Mungu alikuwa ananifundisha. Ila hii mara ya pili ni Mungu anajaribu kuniambia kwamba this thing is very serious. So from there nikaja nikagundua kwamba kuna namna kubwa mbili ambazo mwenzi anaweza kumuathiri mtu kiroho. Namna ya kwanza ni kwa kushiriki naye tendo. Na namna ya pili ni kwa yeye kuwepo kwenye maisha yako. Yaani kitendo cha yeye tu kuwepo, hata kama mtashiriki tendo, kina uwezo wa kufanya maisha yako yawe bora, kina uwezo wa kufanya maisha yako yawe na matatizo, au kina uwezo wa kufungua nuru kwenye maisha ulionayo. Ukisoma kitabu cha Yona, Biblia inasimulia kwamba Mungu alimtuma Yona aende Ninawi kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ukisoma vizuri Biblia inasimulia kwamba Yona alikimbia ili ajiepushe na uso wa Mungu. Ukienda mbele zaidi Biblia inasimulia kwamba Yona aliingia kwenye merikebu. Alivyoingia kwenye merikebu tu, merikebu ikaanza kupigwa na upepo mmoja mkali sana. Biblia inasema kwamba wale watu walifanya kila wanachokijua kulingana na uzoefu wao ili merikebu itulie. Merikebu haikutulia. Waliposhuka kule chini wakamkuta Yona amelala. Wakamuuliza, "Unani wewe? Unatoka wapi na unakwenda wapi? Wenzako tuko tunaomba, tunamlilia Mungu ili merikebu itulie." Yona akasema, "Mimi ni mtu fulani, ninatoka sehemu fulani, ninakimbia uso wa Mungu kwa sababu nimepewa kazi na sitaki kuifanya." Biblia inasema wakakubaliana, "Tupige kula, mabaya haya yanatupata kwa ajili ya nani?" Biblia inasema kwamba kula zote zilimwangukia Yona. Wakamwambia, "Tukufanye nini?" Yona akasema, "Mnitupe baharini." Biblia inasema hivi, walivyomtupa Yona baharini tu, upepo ulikoma. Unaelewa maana yake? Yona hakushika usukani wa merikebu. Yona hakuwa mbeba mizigo. Yona hakuwa msaidizi ndani ya merikebu, ila alikuwa amekaa ndani ya merikebu na upepo na dhoruba kali ilipiga merikebu. Lakini kitendo cha Yona tu kutoka nje ya merikebu ilitulia. Bahati mbaya sana ni kwamba matatizo ambayo tunayapata
huwa ni vigumu sana kuconnect matatizo tulionao na wenzi tulionao. Sasa sijasema sasa hizi ukirudi nyumbani ukaanze kumwangalia mwenzi wako kwamba hivi au madeni nilionao ni kwa sababu yako. Sijasema hivyo. Kwa sababu kuna watu waweza katoka hapo kaanza kuona ndio maana nilipoteza kazi, ni kwa sababu ya umama, ndio maana mambo yangu haendi kwa sababu ya ubaba. Lakini nataka utazame mambo kwa upana wa namna hiyo, na kwa sababu ni jambo la kiroho, hauwezi kulitatua kwa maarifa ya kidunia, hauwezi. Ukienda kwenye ndoa za Kikristo, yeye mchungaji au padri akiwa anafungisha ndoa anasema hivi: kwa maana tangia sasa mmekuwa mwili mmoja. Niwaambie ni ukweli, mwili mmoja haufanyiki pale kwenye kuvishana pete. Mwili mmoja unaanza kufanyika baada ya kushiriki tendo. Ndio maana zamani ndoa zilikuwa hazifungi kwa pete. Ndoa zilikuwa zinafungwa kwa mwanaume kumwingilia mwanamke ili mwanamke atoke damu. Ile damu ndio ilikuwa inatengeneza agano la ndoa. Kwa sababu katika misingi ya kiungu mara zote Mungu hajawahi kufanya agano pasipo damu kuhusika. Tafsiri yake ni kwamba tuko connected na watu wengi kiroho zaidi ya vile ambavyo sisi tunajua. Kwa sababu kila uliyeshiriki naye tendo ana kitu kinaitwa soul tie pamoja na wewe. Yaani ni mfungamano wa nafsi, wewe pamoja na yeye. Niwashangaza kitu kimoja ambacho hamkijui. Mnadhani kwa nini msanii wa kizazi kipya akifika hatua fulani kama ni mwanaume lazima atoke na mwanamke ambaye ni star lakini ni mkubwa? Nadhani kwa nini? Ni kwa sababu huyo mwanamke ambaye ni star mkubwa amelala na wanaume wengi majiant. Kwa yule msanii mdogo anaenda kujiungamanisha na zile roho za majiant ambazo ziliingia kwa yule mwanamke kupitia ngono. Hivyo ndivyo ambavyo mahusiano yanaweza yakamwathiri mtu kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo unapoanzisha mahusiano na mtu, ni kweli unaweza ukawa unafurahia kuwa naye. Ni kweli anaweza akawa sababu yeye kupata amani. Yaani unampenda, yaani kitendo cha kumuona kuna namna fulani unafurahi. Lakini spiritually yule mtu anakuwa sababu ya mabaya. Ndio maana waga nawashauri watu kwamba utakapoanzisha mahusiano, kila baada ya muda fulani unatakiwa kufanya kitu kinaitwa self assessment. Self assessment ni kukaa na kujiuliza kwamba hivi kabla sijaanzisha mahusiano na huyu mtu nilikuwa na nini? Baada ya kuanzisha mahusiano na huyu mtu nilikuwa na nini? Inaweza ikakusaidia sana kujipima na kujikagua kama unaongezeka au unapungua au unabaki pale pale ulipo. Kuna watu wengi ambao walianzisha mahusiano alafu maisha yao yakaanza kuwa kama mazito. Yaani kuna namna fulani tu inakuwa ni kama kuna mzigo umeingia afu haelewi. Lakini unakuta huyo mtu hakuumizi kichwa, hakuchiti, hana matumizi mabaya ya fedha wala hana nini. Lakini kuna namna tu unaona maisha yangu yangeweza kwenda kwa kasi zaidi kama mtu asingekuwepo. Utakapoona viashiria vyovyote vile vya kwamba umeingia kwenye mahusiano, alafu haukui, hauchipui, hauongezeki, unatakiwa kujiulize. Kama ningeambiwa niongee maneno yote niliyoongea kwenye sentensi moja, ningesema kwamba ili uweze kuwa serious na mahusiano ulionayo, fikiria kana kwamba mwenzi utakayemchagua ndio ambaye ana funguo ya kufunga au funguo ya kufungua maisha yako. Kwa sababu kama tungekuwa tunachagua mwenzi afu unaambiwa kwamba Isaac, huyu mtu ndo ambaye anaweza akakufanya ufanikiwe au anaweza akakufanya ufeli, tungefanya maamuzi kwa umakini mkubwa sana. Lakini saa hizi ni kawaida kukuta mtu ameachwa leo, kesho anachuma kipya mjini. Unajiuliza, yaani unaweza ukaa kwenye mahusiano miezi miwili, lakini kuna mtu mwingine kwenye mahusiano yake miezi miwili, yeye ana miezi 8. Kwa hiyo wewe unamuacha mtu afu unakuta anaposti anasherehekea miezi 8 ya mahusiano. Miezi 8 ya mahusiano ikuaje na kati mimi nilikuwa na miezi miwili? Kwa unakuta tumeingia kwenye namna fulani, kuna kama mzunguko fulani ambako yani kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Sasa angalau hata ingekuwa labda wote ni majiant au wote kuna namna fulani, lakini unakuta upo kwenye kafoleni na watu ambao kimsingi hata ndoto zao sio kubwa.
Kule wanakotaka kwenda wewe na wanakotaka kwenda wao ni tofauti. Siku moja nilikuwa nasikia ufunuo wa mtumishi mmoja wa Mungu anasema hivi, ukiwa unasafiri alafu unaenda sehemu kulala, nenda kalale kwenye hoteli za bei. Sikumuelewa. Baadaye nikafuatilia, nikagundua kuna mtu aitwa Yakobo kwenye Biblia. Biblia inasema alikuwa anasafiri, akafika sehemu akasema naweka jiwe nilale. Alipolala kuna vitu vilitokea. Yakobo akasema hakika Mungu yuko mahali hapa. Kwa kumbe aliweza kukutana na Mungu kwa sababu ya sehemu ya kulala tu. Sasa unaenda kulala guest ya shilingi 30,000, sio vibaya. Lakini guest ya shilingi 30,000, kuna wadada wanajiuza walichukua hicho chumba wakashiriki tendo hapo. Wewe umeenda kulala. Utajisikiaje siku ukiambiwa kwamba hiki chumba unacholala kuna mfanyabiashara mkubwa akatajwa jina alikuja safari akalala hapa? Kwa unajua kwamba okay, niliweka mwili wangu mahali ambapo kuna mtu mkubwa aliweka. Kwa kuna namna fulani hivi unajiconnect. Mimi 2023 yes, kipindi nakuja Dar es Salaam, nilitoka Mtwara, nilipanda ndege na sikuwa na hela. Yaani nilikuwa na shilingi 600,000 kama na 80 hivi, nikatumia 602,000 kupanda ndege. Alafu nilipoingia kwenye ndege nikamwambia Mungu hivi, Mungu nakushukuru kwa sababu it is my first time kusafiri kwa ndege. Lakini ninachofahamu ni kwamba ndege hawapandi watu wa kawaida. Kwa kitendo cha kupanda tu ndege najiconnect na hizi spirit za watu wakuu zilizoko hapa, na mimi nitakuwa mtu mkuu miongoni mwa watu wakubwa. Wakati mwingine niwaambie, usitafute tu mwenza, tafuta mtu wa maana. Au tafuta mtu hata historia yake aliwahi kuwa na watu wa maana huko nyuma. Vipi ukiambiwa kwamba huyu binti ndo aliyemsaidia mtu fulani kufika hatua fulani? Unajua okay, na mimi nikiingia kwenye maisha yake kumbe anaweza akanisaidia nikafika hatua fulani kwa sababu ana kitu cha kuwasaidia watu kuwa watu aina fulani. Vipi ukaambiwa kwamba unamuona huyu kaka ndo ambaye alifanya dada fulani apoteze mwelekeo? Kwa unajua kwamba na mimi nikiingia kwenye mahusiano na huyu ana uwezo wa kunifanya nipoteze mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano unayoanzisha. So tujitahidi sana kwa wale ambao hatujafunga ndoa bado, tutakapokuwa tunatafuta wenza, kwa sababu nasema marriage is a lifetime commitment. Ndoa ni kujidhabihu kunakohusisha maisha yako yote. Jaribu kuangalia huyu mtu anawezaje kuniathiri. Tumeangalia anaweza akakuathiri kiroho, anaweza akakuathiri kisaikolojia, anaweza akakuathiri katika namna yote ya maisha yako, lakini kuna namna fulani anaweza akawa sababu ya wewe kupiga hatua au sababu ya wewe kutokupiga hatua. I am Isaac Nsumba, relationship expert, certified marriage coach. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Thank you very much.